Tunapoangalia ile staka na ile hukumu, hatujapata mahali kwa sababu yeye alikupatia usafi. Benson Chalo Kisavi. Benson Chalo Kisavi. Unakumbuka tulivyosomea hukumu? Tulikuwa pamoja. Ile kitu tunangoja kwenu ni tutatacha hii kesi tarehe sita ndio tujue kama tutafanya defense hearing lini. Tarehe sita mwezi wa tano. Wamtafute hapo ndani. Ni kesi ya apili. Wamwangalia hapo ndani. Ni kesi ya, it is an appeal case. Ni kesi ya appeal, Michael. Okay. Na unaona ulichelesea kuwa ulikuwa uchatosheka kulingana na upande wa mahakama jinsi walichelekesa kwa uamuzi kulingana na ile ushahidi ambao uliletwa mbele yao. Hiyo ilikuwa ni malalamiko yako ya kwanza. Malalamiko yako ya pili ilikuwa ni kuhusu kuwa wakati wewe ulipojitetea ama ulipoleta malilio mbele ya mahakama ile ya chini, wao ni kama hawakutilia maanani ilipofika wakati sasa ya kutoa uamuzi. In handling court matters, I can say that the technology is superb for reasons that we actually communicate with those at the prison, and their judgments and rulings are delivered upfront. So far, we have handled over 70 cases, including civil matters, which we had today morning, and we are progressing. On 23rd, the deputy registrar will be delivering judgments and rulings before this honorable court through Skype. So we are grateful that at least we are decongesting the prison. At the same time, the backlog is being reduced. Thank the Chief Justice for just allowing us to do this. We're just also trying to look at failures, and is very passionate about the ICT, about efficiency, about the timeliness of delivery of justice. Is very passionate, and every time that is his rallying call, that really, how can we be able to really transform the institution by reducing waiting time? Maybe a judgment, maybe hearing cases. Every time he speaks to this issue about the delay, about efficiency, and about the expeditious delivery of justice. And I think his lordship is committed to this. And for us who are his foot soldiers, we can only follow that rallying call. And I say the best we can do in a small way, to just add to that vision in a small way.